What the? White. Purely. Wait, kuna vodka ya pink? I thought vodkas are supposed to be clear. Kwa nini kwa pink mazi? White pali kuna pombe ingine. Ikita kwa gana ya pink. Miss J jua. Na ikona mzinga. Wa, mina jua white pali ile, iko white, iko clear. Wapi sijai. Nini nimewai, white pali. Lakini sija nini mzinga, makoras. Na najua white pali, siya mama yako. So siko shua kama nikale kwa white pali kameongezwa rangi, unajua sikuizi kuna food color. Kwa nini yenye iko pink? Ni nini umeweka kwa pink? Ingredients inakuwa mbele ziko nyuma. My ingredients: neutral spirit, DM water and permitted food grade color. Nakwambia iko na diki Roma. Food grade color. Oh, okay. Wewe tu nimewaambia mimi na expect kwa white pearl Kenya tulipiga hapa lakini imekuwa color. Ni 40 si 50. Ai, lakini mimi vile naiona ukipata na kota pale mtaani choche. Hei ni pombe unaza piga uti, wende uamishe kwenyu. London Distillers, no joke. Hey, ume up game, eh? Hei nakatu ki flower flower hivi. Ki shore shore. Ki msupa msupa. Kako sexy, ako ka pink. Kana ka ile babi babish pink. Tuweke? Let's try. Triple distilled, ay, I wanna test that. Na pia nabambika na venye wameisil, wameisil ka. Wameisil vizuri. Kapo mbe legit. Can't be more than that. Can't be more than that. Mtu anakaa nikao nakunywa, inaitwa aje? Nikao nakunywa gasoline. So una expect nikitoka hapa hivi naenda take. Acha tusikie. My shorts. Aya, cheers. Hi. Simba, I did see at Simba. Ni katamu. Haiwezi. Bado. Na. Woo, ni katamu. Dawa ya hova. Inanikumbusha dawa fulani tulikuwa tunakunywa tukiwa watu. Cough. Ile dawa ya watoto ilitangu aje. Ile ya temperature. You'll go to cough. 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 Calpol, Calpol. Ni katamu. God damn. Cough medicine. Nikatamu. Costco. Kofta. Carpool. Zote zinaanza na kaka. Kwanza kuna hiyo utamu. Kuna utamu? Yeah, kuna this kinda nikaka kuna glucose. Ni juice cola mebaye mkeka kwa chupa ya white pan. Ama imeingia ikaingia bwana ina. Yo color na rangi na hiyo damu. Ah. Wameka flavor ikaini kama ndamu. Lakini wametuenjoy. Hiyo vodka iko, but the taste kana kuja like iko na nini first of all. Lakini hiyo color inanifanya nasikia ni kama nikikunywa mzinga nifike hapa. Ndaanza kutapika. Dawa ya homa bro. Can cause liver cirrhosis imeandikwa literally. Yes, nimesikia. Sai wakaniletea alcohol blow. Ina blow. Like Mimi ni shonde. Oh, let's go. Oh, mimi nasikia kiwa tamu. Ukikompare na white pearl ya kawaida, yenyewe ni better. Yeah. Ah, okay, nitachagua pink because white pearl clear. That's the devil's piece. Devil's what? Piece. Ma, the woman ma Satan. Pink vodka. What the fuck is that? White pearl pink vodka. Sasa okay, white pearl ya pink vodka. Waitress ashachoka hiyo hatuna. Hiyo hatuna. London Distillers wewe. Ah, siezi mind. Tambe. Ai, si basi mwenye pesi. Tambe. Si mwenye pesi.